Yes. Mambo vipi? Huu ni presenter Jose na leo katika studio zetu tuko na mgeni. Na mgeni wetu wa leo ni mtumishi wa Mungu. So ataenda tutupatia story mbili tatu kuhusu Biblia. Naona ako na maandiko hapa. Kwa sababu kuna doctrine tofauti tofauti nje zinaenea, so tumeanza kuwatafuta mmoja mmoja. So atajitambulisha yeye ni nani. Habari mtumishi wa Mungu. Ah, nzuri. Nashukuru kwa nafasi hii. Nikiwa ndani ya studio, mimi naitwa Josphat Jindwa Jimbi. Nashiriki katika kanisa la Ministry of Reconciliation pale Mitedi, upande huu wa Makerongi. Okay, Josphat, katika hiyo kanisa ni nani? Mimi katika hiyo kanisa ni mchungaji mdogo. Niko na pastor mdogo. Yeah. Okay, so katika doctrine nimekuwa nikifuatilia, naona kuna vile mambo mengine hayaingiliani. So mimi sitaki kumaliza mambo mengi, ndoona nimetafuta wachungaji kadha kadha kwa mmoja wao at least uchambue neno. Yeah. Si ni kweli? Yes. So kabla tuingie kwa neno, yeah, hebu niambie kanisa linaendelea. Hey, kanisa linaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Kila mwaka huwa kawaida kama mwanadamu anapoamuka na kuendelea na hali za kawaida kwa hali ya usalama, huwa lazima useme asante kwa Mungu. Okay, so nimepita niko na doctrine fulani watu wanaongea, wanasema kwamba kutoa fungu la kumi kanisani sisi si lazima. Kulingana na maandiko wanasema si lazima fungu la kumi litolewe. Wewe maoni yako ni gani? Wajua, kwa labda si kwa maoni yangu, kwa sababu watu wanaweza sema kulingana na maoni yao. Lakini kimaandiko, maandiko kutoka mwanzo paka sahihi hayajabadilika. Yale yaliyoandikwa kutoka kitabu cha Mwanzo paka Ufunuo hayajabadilika. So kama maandiko yanatuhimiza tutoe fungu la kumi, hakuna mtu ambaye anaweza badilika. Isipokuwa kama unasikia mtu anasema si lazima, ni maoni yake kulingana na yeye, lakini si kulingana na maandiko. So, kulingana na maoni yako na maandiko, yani mtazamo wako katika maandiko, fungu la 10 ni sawa, ninafaa tutoe kila mara. Oh, linafaa litoe. Na mtu ambaye hatoi? Okay, kwa mtu ambaye hatoi, kibinadamu huwezi mjaji, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua yule mtu atamfanyaje. Alafu pia nimepatana na kasumba nyingine, watu wanasema hakuna kitu kama baba wa kiroho, spiritual father. Wewe uko na baba wa kiroho? Okay. Kimaandiko. Ngoja. Wewe uko na baba wa kiroho? Kibaba kiroho. Spiritual father. Yeah. Niko naye. Anaitwa nani? Anaitwa mchungaji Makore. Edward Makore. Na nikuulize, mtu ana qualify vipi kwa baba? Kwa spiritual father. Kwa qualification, mtu haanzi tayari ama hakupata tayari na akakuita mwanangu ama wewe kumuita baba. Isipokuwa inakuja kutokana mwanzo, vile mtu umemchukua kutoka mwanzo, labda alikuwa hajaokoka ama umempa msingi fulani wa kimaandiko, paka naye imefika ya hali ya kuwa anaweza akasimama na mtu akamfundisha ama akamwelekeza. Oh, yule ambaye umemkuza umemjenga katika. Ama yule ambaye amekukuza, yule ndio unamwita ni baba wake. So hii kasumba ya kuwa hakuna baba wa kiroho, kwa sababu wanakota maandiko, Biblia linasema sisi ni makuhani. So mtu anasema kwa sababu sisi ni makuhani, so mimi nikishoko kasa mimi ni kuhani na sitaki kuhani. Hata tukirudi katika maandiko pia tunaona mtume Paulo alimfundisha, alikuwa mwalimu wa Timothy, Titus, na wale Filemon na wengineo. Sasa wale wote walikuwa ni wanafunzi wa mtume Paulo, na hao aliwapa mwelekeo, akijitambulisha yeye ni kama baba wao wa kiroho. So yeah, kwa hivyo hii kasumba ya watu wanasema hakuna baba kiroho, kuna ile legal ground wanasema ni kwamba maandiko yanasema nyakati za mwisho nitamimina roho yangu jua ya kila mmoja. So anakuta huko na roho, mimi na unaweza professor inaweza, so kila mtu, we are all equal before God. Yeah. So wao wanasimama hapo ndio kusema hakuna baba wa kiroho, kwa sababu
Wewe ni priest, mimi ni priest. So hiyo kasumba unaona vipi? Hawa watu wako sawa ama ni kukengeuka wamekengeuka? Ya, lazima, okay, mimi na kulingana na mtazamo ama kulingana na maandiko. Yule priest hakuzaliwa na kukua priest isipokuwa alipata mtu akamuongoza. Mimi hata leo mimi kama ni mchungaji ama ni mchungaji lazima kuna mtu aliniongoza katika hali ya kimaandiko paka nikawa hiyo level ambayo niko nao sio. Okay, swali ni nani kakuongoza? Yule ambaye kakuongoza kulingana kauli ya mchungaji yeye ndio anafaa kuwa babako. Yes. Si ndio? Yeah. Sasa na katika hii mambo ya Christo spiritual father unaweza kuwa na baba zaidi mmoja? Manake naleta hiyo dhana hiyo kwa sababu nimeona kuna wewe unaenda kanisa hii mara umetoka umeenda kule mara umeenda kule umeenda kule, so unaweza kuwa na baba wengi design kama hiyo ama ni mmoja ndio anajulikana aliyekulea huyo ndo babako, kwa sababu tunaporudi katika maandiko tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi 12 naona ambao 12 mmoja alikuwa ni Yuda, na after Yuda amekufa kuna mmoja akareplaceiwa naona. Na tukirudi katika historia ya mtume Paulo alipowapata wale wakina Timotheo na kina Titus, wale aliwafunza, lakini baada ya hapo wakachangamana na wakina mtume Petro na kina Yohana. Sasa hata kama wale wakina Tito na kina Timotheo wako pamoja katika kundi wakiwa na wale wakina Yohana na wakina Andrea, wale si baba zao, baba yao ni mtume Paulo. So hata mimi nikatangatanga, lakini yule aliyenipa msingi yule lazima hata nikimuona nimpe heshima. Sasa mfano kama mwenye alikupa msingi yuko hapo ukienda kama mbali ya Mombasa una rights za kumbadilisha. Siona kuna ile mwenye amekupea msingi kwa Mombasa alafu umetoka nje ya Mombasa umepata kanisa lingine huko umeenda huko huko, so una right ya kuchange ukomfanyia mbako huko ndo baba. Okay, kwa mtazamo wa kibinadamu huwa tunakaa hivyo. Lakini mtazamo, sasa hapa tunaongea mtazamo wa Biblia. Ya, kwa mtazamo wa kibiblia yule aliyekupa msingi huyo ndo anakutambua kama babako. Ni sawa sasa hii mimi nikiwa mdogo nimezaliwa katika familia fulani alafu yule babangu ama mamangu aachane na babangu wao aolewe kwingine atoke na mimi. Sasa yule kule ni babangu, lakini babangu mzazi alinizaa si yule. Yule ananilea lakini amenipata nikiwa niko na umri fulani tayari nimezaliwa. So kiheshima lazima nimeheshimu kama mzazi, lakini okay. Yule si babangu yule alinizaa. Kwa hivyo ikasumba ya kuwa hakuna baba kiroho hiyo kulingana maandiko kulingana wewe mchungaji hiyo sasa. Ah, si sawa. Yuko baba kiroho. Yuko baba kiroho. Okay. Kwa leo ni hayo, niko na mchungaji. Hichi kipindi kitaendelea. Endelea kutazama Yehu TV. Asante.